Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kama ni mara ya kwanza kuingia kwenye channel yetu, nakukaribisha sana. Usisahau subscribe, tuna mafunzo mengi sana ya makeup. Sema leo kidogo niko out of masuala ya makeup. Nikisafiri mara nyingi kwa ajili ya biashara ama kuja kuchukua mizigo ya wateja wangu, wanapenda kufikia sehemu kama apartment ambayo naweza kupika mwenyewe. Na hii ni kwa sababu ya Baba Bila anapenda sana kupikiwa tofauti na kula kwenye hotels. So this time niko India na hii ndo apartment ambayo tumeipata in affordable price. Ni nzuri, actually nimeipenda. Wako na nice rooms, wako na vitu flani details ambazo nimezipenda. Kama hita najua nikifanya tutorial zangu nitakuja kupiga picha hapa. The rooms are nice. Hii ni apartment yenye room 2. Ziko full AC, zina kabati, though wali miss dressing table. Na kama mnavyojua mimi kila ninaposafiri lazima nibebe vitu vyangu vya kufanya tutorials kwa ajili ya madarasa ya YouTube, na hivi ndio vitu vyangu nikawa nimeviarrange hapo kwa ajili ya kufanya madarasa mapya ambayo nita-upload very soon baada ya kuya-edit. These are the toilets ambazo ni safi, nzuri, so I was satisfied with the apartment. Ni nzuri sana. Sasa kama mnavyojua ikafika time Babila ananiambia nataka kula chapati. Tuko nchi za watu. Nikasema singie 5 nilikuwa nishazikanda hapo, naambia nipe dakika 5 tu mshikaji wangu naenda kutengenezea chapati na rudi. Na mtanietania hapo yuko busy na simu, ananuna. Nikasema ngoja niende nikampikia chapati haraka though nilikuwa nishazikanda. Nilikuwa nimeziweka pembeni kidogo. Lakini jana yake nilienda market. Nikakosa majani ya chai, nikajikuta nachukua green tea, nikapata hii turmeric powder, nikapata hii wanaita bizali nyembamba ya unga, nikapata tangawizi ya unga, hiliki ya unga, hii tea masala, nikapata nanazi ambayo iko kwenye yani hii ni coconut milk. Mchele bwana nilikosa, nikapata huu mchele wa basmati wa India. Yani vitu vya huku, hiyo ni sukari nyeupe. Vitu vya huku vingi ni sio nikwambieje, ila unga wake mlaini nimetumia unga huu hapana. Niliuchukua supermarket kwa sababu niliona umechorwa chapati kama hivyo, nikajua huu utakuwa kupikia chapati. So kwa sababu yani huwezi kumuuliza mtu ni hamuelewani, lugha ni gonga, na wachache sana wanajua kuongea Kiingereza na mimi Kihindi ni hakuna kitu. So this is the kitchen. Uzuri wa hii apartment kitchen yake imekaa vizuri sana, ina vitu almost vyote. Yani mapungufu ni baadhi tu. Kuna sehemu tulienda tukaona pamechorwa kuku, tukanunua kuku. By then nilikuwa nimechoka sana jana, kwa hiyo nikanunua vitu tu nikaja nikaviweka kwenye fridge. Soda nadhani mnazijua Sprite zinajulikana, haina haja ya kuuliza. Mayai niliona kwa sura nikajua yani mayai. Sasa sijui kama ni ya nyoka atajua yenyewe. Nikanunua baadhi ya vitu kwenye mfuko, hata sikuvitoa nikaviacha huko kwanza kwa sababu nilikuwa nimechoka and I had to cook. Kidogo nilikuwa na biskuti na picha ya biskuti and I decided to buy. Haya, tuanze kupika chapati zetu. Sasa mwenzenu sio mpishi sana. Kwa mara nyingi huaga nikiwa huaga muda mwingi niko ofisini. Sasa hizi chapati najiuliza, hicho chenyewe ninachosukumia sio cha kusukumia chapati, ila tu nimekikuta huku nikakutana na hii nikasema hii itakuwa chapati. Kwa hiyo nikisukuma hapa mambo yatajipa. Sasa hapo nasukuma sijui umbo litatoka pembe 3, sijui pembe 4, mimi I don't know, lakini ili mradi nipata kitu ambacho naweza nikapika, sababu kila kitu huku jamani pilipili. Ukinunua kitu ni pilipili, afu uwezi kujua yani wana vitu of course unaweza kuhisi ni wali ni nini, lakini kila taste ni tofauti, wana viungo vingi. Kwa vyakula vingi huku Babila vinamshinda. So I decided to cook some chapatis. Recipe jinsi nilivyokanda kwa kweli ajua Mungu. Kwa you guys mnihurumie, mnaojua kupika jamani, nawakaribisha kunifundisha hata kwa kutumia recipes na jinsi ya kumix vitu kwenye inbox. Karibuni. Kwa nikaanza kusukuma chapati yangu hapo. Kama mnaona na struggle sana kuisukuma hiyo chapati. Nikawasha jiko, nikaweka hicho flampeni lenyewe katikati hapa limeinuka, pembeni limetumbukia, lakini nikasema anyways kitaeleka huko mbele ya safari. Sijui ni kwa nini chapati ya mara ya kwanza huaga kama mbaya. Sijui ni kwa mimi peke yangu au kwa watu wote chapati ya mwanzo huaga sio nzuri sana, yani hata sura yake inakuwa sio nzuri sana. Anyways, nikaanza kukaanga chapati zangu. Kama mnavyoona wapenzi watazamaji, chapati bapa si bapa, duara si duara, mafuta ukiweka katikati yanakimbilia pembeni. Niko napambana huko, nimeshika simu huko nakaanga chapati, lakini nikasema hivyo. Hii ya mwanzo msijaji sana, mkaniachia comment hapo
chapati haina sura, chapati imefanana na sura yako. Hapana guys. Hii chapati za mwanzo mara nyingi wapishi wa chapati tunaelewa zinakuwa sio nzuri. Najitetea. By then nikawa nimeanza kupika chapati ya kwanza. Nikasema anyways, hebu ngoja tuone chapati ya pili itazokaje. Hapo niko najikongoja, Babili kakaa pale anasubiri kula tu. Nikaikaanga, nikaweka mafuta kidogo hapo, nilikuwa nishachemsha chai, nimeweka vile viungo vya unga kama mnavyoona. Nilikuwa nimevinua vingi viungo kwa sababu sikuona yani vile vya matunda. Yaani huko unaweza kufananisha kitu ukahisi ni chenyewe kumbe sio. So, nikapika zangu chapati hapa. Sasa angalieni chapati yangu ya pili. Sijui mnaiona jambo lishaanza kukubali hapo, vitu vinatuna tu. Nikajigusa kwenye flampen. Sio kwa nini kile nikipika mwezoni naungua. Hivi ni unasema unakuwa bado sio mpishi mzuri, yani ninaungua. Though I love cooking kwa ajili ya mume wangu, lakini jamani hiyo kwanza ni video tu. Sema chapati inagoma kukunjika, chapati imekunjika mashallah. Nzuri. Hii ya pili ilikuwa nzuri shoga zangu. Fanya kuiangalia. Hata ni hivyo sukuma tu kiduara kimetokea vizuri. Si unaona hapo? Mambo yamejipya, chapati kaanza nikawa najua mtumaini chapati itakuwa laini. Mtihani. Babili ni mtu ambaye hata nikipika kibaya atakula na atanisifia. So, najitahidi kila siku kujifunza kupika zaidi ili nimfurahishe jamani mume wangu. Sema na chapati hapo inageuka vizuri. Sasa nilipokunja, nimekunja sio kwa mshazali, niseme sijakunja katikati. Lakini nimeona kichapati kinajinani chenyewe. By then jana nilikuwa na njegere. Kwa hiyo nilichofanya nikaziongezea nazi. Ambao hii ilikuwa ni breakfast ambayo inaenda kama kwenye saa 6 hivi, tujala kitu. So I decided, akasema anatamani kula chapati. Kwa hapo tulikuwa tuna njegere ambazo tulipika jana. Nikatengeneza na mayai ambayo niliatia na kitunguu, nikaweka chumvi kidogo. Kwenye mayai najua kupika mayai jamani. Mayai ni mazuri. I'm trying to be a wife material sasa. Mayai mimi najua kupika. Kwa watu ambao hujui kupika mayai jamani, mayai kwanza ukisha ya koroga kama hivyo, make sure moto wake ama mafuta yake ama flampen yake imechemka sana. Itakupa sura fulani hivi nzuri ya mayai. Sio umeelewa? Nikaweka kichuma kinanichanganya. Ndio maana napeka mafuta huko na huko kwa sababu katikati kimebinuka, pembeni kinachukua mafuta mengi. Kwa hiyo ukiweka katikati kama ukikaanga kitu, mafuta hayajashika hapo katikati kinanata. Sasa sijui umeona nikawa nayapeleka huku najiuliza nikiweka hapo yai katikati zilitanata. Nikawa narudisha hivi ili nipate ile mafuta kushika kote. Basi umeona sasa chuma kilivyo nani vizuri. Kilipopata moto vizuri, nikaweka mayai yangu. Make sure yani chuma kikipata moto mayai yanaiva vizuri jamani. Basi nikaweka zangu mayai hapo, nikaanza kusambaza kama hivyo. Nachota mafuta ya pembeni, sasa inabidi niweke hapa katikati kwa ajili ya kufanya pasinati hapa katikati. Sababu pakinasa tena nishaharibu umbile ya yai paka sura. Well, jamani kwanza natamani kujua sana kupika vitu vingi ambavyo sivijui, so mtu yote mwenye kujua kupika vitu, naomba please hata share na mimi recipes, viungo na nini, niwe nampikia Babili jamani. Ila mmeonaje sura ya nimejitahidi right? Nikakaanga mayai yangu vizuri kama mnavyoona hapo. Umeona hii sura ya yai mimi napenda ikae hivi. Kuna wale watu wengine mayai yanakuwa meupe au yanakuwa yana vidosi nisipendi bwana. Likiwa hivi yai linapendeza, lakini pia linakuwa tamu nzuri, ambayo hata ukitenga jikoni kama una mama mkwe lazima amwambie mtoto wake akuongezee mahari. Kwa hiyo nikalikaanga yai vizuri kama mnavyoona hapo. Babili anasubiri, anaita tu muda wote, wife. Anambia nakuja, just a minute nakuletea. Baada ya kama dakika chache, nitumia kama nusu saa tu kwa sababu chapati zilikuwa chache, njegere zilikuwepo, kila kitu kikawa tayari. Chapati hizo hapo, njegere hizo hapo, mayai hapo, nikatenga. Then nikamfuata mfalme, oya mshikaji wangu, tuenzetu basi ukale. Na mtania ananiambia twende basi baby. Akamka, twende basi nyanyuka. Akaingia zangu 5 hapo, nikaenda hapa nasifia vitu vinanukia inaonekana vitamu. Nikamwambia basi nisimzee kuomba 5, nigie 5 yangu. And I was so happy. Alikuwa amefurahi. Thank you guys for watching. Asanteni.